vijana wetu wengi, hasa vijana, sikwambii watu wazima, vijana wetu wengi wamekafirika, wana majina ya Kiislamu na wenyewe wanajigamba kuwa ni Waislamu, lakini mambo wanayoyafanya ni ya ajabu. Nyinyi si siku zote mnaona katika matv Diamond anavaa msalaba. Kuvaa msalaba maana yake ni kukubali kuwa Nabii Isa alisulubiwa, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Na hii ndiyo ikhtilafu yetu sisi na ndugu zetu wa damu wa Kristo, tumetofautiana nao katika itikadi kwa jambo hili adhimu, hili jambo la msalaba. Sisi Waislamu tunasema Nabiullahi Isa ibn Maryam hakuuawa, kwa sababu Qur'ani inasema wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha, walakin shubbiha lahum, lakini walifananishiwa mtu mwingine wakamsulubisha wakidhani kuwa ni Nabiullahi Isa ibn Maryam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Sasa kitendo cha kuvaa msalaba diamond ni kitendo cha kuonyesha kuwa anakubali yeye kuwa Nabii Isa kasulubiwa. Sasa si bora utuambie kuwa wewe si Muislamu? Kwa nini uambie watu kuwa wewe ni Muislamu halafu unavaa msalaba? Na katika hizo nyimbo zake, si bora angeimba tu nyimbo nyingine tu? Sasa anataja haleluya. Haleluya, haleluya. Mpaka watoto sasa wanaitikia na wao haleluya, haleluya. Watoto wame kama miwili mitatu minne. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini kuna baadhi ya wazee wa Kiislamu wale wasiokuwa na i'tiqadi, wasiokuwa na tauhidi katika nafsi zao, wasiomjua Mungu vizuri, wanaona diamond yuko juu. Na mimi nakiri kweli Mungu anamsaidia. Yeyote mwenye kuomba Mungu, Mungu atamsaidia. Hata akiwa jambazi. Ah! Wewe umerogwa? Diamond nani diamond? Mimi nikidhani atasema, yani namwombea dua mwanangu awe kama Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu afadhali, au Abu Bakr as-Siddiq, au Ali ibn Abi Talib, au Uthman ibn Affan. Watu wakubwa ndo hao wamekaa na Mtume Muhammad, wanafunzi wa Mtume Muhammad.